Sorry, credo ilikuwa imedai. Nauliza unajua Diamond? Ai, nimemkola kanishoni mtafutie mtu anajua kuimba. We unaimbanga? Things I used to do, I do not do them anymore. Aki, sauti yako ni rough. Hata huyu jamaa amekushinda. We keep up. Siamki, unaniamsha, unaniamsha amsha aje? Tupendane. Nimekusamehe, wapi makofi? Ah, kodi ulinyima mtoto hii. Walai, nitafute sampuli gani saa hii? Sasa wale mpya wametoka kule. Mimi ni Mkamba, si nitatoroka niende kwetu Kambani. Haijalishi wewe ni kabla ka. Nikimpata tufanye. Nataka mulambane na mupendane. Msichana wako ameni like tu sana. Wanasema nimpe, anasema nimpeleke home. Hiyo ni sawa. He? Na mahari ni how much? Millions of money. Pull up, pull up, pull up, just pull up. Millions of money. Seriously? There is no money. Sai hakuna pesa, hakuna do. Hakuna kana mama yako. Unaingianga online Facebook ama Snapchat? Bas, nataka ni quick. Mimi wewe ni fisi na stage mkuu na ni kutag FB. Kwa nini asubuhi pamoja na lunch? Iza jo, nilikuwa nimeforget. By the way, niko na prezo hapa na na suggest tuende kanisa ya nganga after corona. Sunday. Usikuje Jumapili. Tutakuja kuomba kama wengine. Kama mtakuja ukuja na kiti yako. Hiyo siwezi. Hata mimi siwezi. Mnichezee tu tutaona. Nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Ashindwe na shetani. Ngombe hizi. Pastor namna hii tumfanyie nini? Haji kutwangwa makofi. Manze, cheki tu, cheki tu manze. Mali kwa aje. Ridiculous. Nizito lakini, nani atawezana? Uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe? Jana, wenye nguvu. Mi pia niko na nguvu, nyinyi wazee mnastahili kuresign. Siku hizi na kipepe changu atulali. Kwani usikizi yenu ndio iko na shida? Haondo kadogo, tutafutie nyumba kubwa. Na wewe unalala wapi? Ya 3 bedroom pale. Kama kama nalikuwa nalala. Hapo sawa, tutakuwa maneiba hatari. Alafu rent ni how much per month? Billion tano nukta tano. Hey! Hata usiendelee, uko na so tano utusaidie turudi home. Sasa tuko taona hatuna fia tufanye. Kutembea na mkuu. Sorry, credo ilikuwa imedai. Nauliza unajua Diamond?